Bwana, mambo vipi? Leo nitakuonyesha jinsi ya kutengeneza boda. Kutengeneza boda katika shape yako ya over au circle, kuzungusha boda katika hii duara langu hili. Boda mbalimbali, naweza kutumia sticker ama kutumia kitu chochote. Kwa mfano mimi nitaweza kutumia sticker za humu. Kwa mfano nitachukua sticker yoyote huku. Kwa mfano nimependa hii ya huyo ayapaka hii, au nimependa hizi hapa kwatu hizi hapa. Tachukua hizi, nitachora hapa. Nikisha kuchora katika sehemu yangu hii, nitaweza kuiweka kama ni hapa position. Hapa itakuwa position. Kitoka hapa, kitu cha pili yake nitaenda kuchukua line ambazo zitakuwa katika mistari yako ya portrait pamoja na landscape. Hii landscape pamoja na portrait. Kama hamna mistari hii, tafadhali bonyeza Control R. Ukibonyeza Control R itaweza kuondoka. Mimi tayari nilikuwa nino, lakini kama hamna, bonyeza Control plus R, utaweza kuibua mistari hii ya portrait pamoja na landscape. Unachotakiwa ni kuchukua line ambazo kwa zinapatikana humu. Utachukua line ya portrait ya landscape, utaenda kuichukua, utaiseti center hapa. Pia utachukua line nyingine ya portrait, utaenda kuiweka pale center. Na hapo utaenda kumwambia kwamba utaselect ile boda yako ambayo unataka kuweka katika ile shape yako. Ukisha kuiselect boda hii, utamwambia Control T for select. Kisha kumwambia Control T, utachukua ile duara ambayo ipo kwenye ile T cut na kati pale, utamwambia left click. Utakichukua kile kiduara cha kati, utakiweka pale ambapo umegawa mistari yako. Ukitoka hapo, utaenda kuingia katika sehemu hii hapa. Utaenda kuseti size ya mzunguko wako wa ile boda yako. Unataka kuweka kama ni 10, ukisema ni moja inazunguka. Ukisema kama mimi nataka niweke 20, unakuwa unahisi kwamba kweli inaweza kuzunguka. Kwa mfano kama umependa 20, au utaweza kuacha hiyo 20, baadaye utaweza kupress enter kuachia ile shape yako. Na ukitoka hapo, utaenda kutumia shortcut. Utaenda kutumia Control plus Alt plus Shift plus T. Umeona Control plus Alt plus Shift plus T. Itakuwa unaweza kuirejea ile T na kuweza kuibua vitu katika ile shape yako. Nadhani tumefahamiana mpaka hapo. Asanteni sana, tukutane katika video